Na mimi kama mzazi hakuna kitu kinaniuma mtoto anabaki shule. Wenzake anabaki nyumbani. Sisi wanawake tunaelewa. Afa anakuambia, "Mami, Santa enda lini? When should I go others?" Eh, kombo wengine wanasoma alafu mimi niko nyumbani. Unajua unaweza kataka hata kuuza simu tu kwa ghafla ghafla uende kalipe ada. Sasa ukijipanga ili kuondoa hiyo stress kwa sababu shuleni hawawezi kukubali wewe wapelekee laki laki. Wanataka ile ya miezi sita au ya mwaka. Unachukua kwenye kikoba, unapeleka shule, mwanao anasoma, alafu ile laki laki ambayo ungeweza kupeleka shule unaipeleka kwenye kikoba. Hapo stress ya ada hujaitoa wewe. Hauna hiyo stress. The same inaweza ika apply hata kwenye kodi. Ndio. Kuna mwenye nyumba yani kama alivyokuwa anasema ujenzi wa nyumba au jamani ni muhimu. Yani kuna lakini pia kuna wengine wa opposite anakuelewa kabisa. Lakini ni wachache. Wengi tunajua kwamba wanasumbua. Yani siku ya kodi yake ni siku ya kodi yake. Ili uishi kwa amani unachukua kwenye kikoba unampa yeye. Alafu wewe unabaki na kikoba chako sasa. Naombeni namna ya kufanya nini? Ya kuwa nalipa. Inawezekana pia hata kwenye biashara. Kwa sababu kuna hizi biashara wengine wanataka kwamba huu mwaka mzima wa 2023 nimefanya biashara lakini nimegundua nikiongeza hata 500 kwenye mtaji wangu kama ni wa vitenge, wa kanga, wa mashuka nitapiga hatua. Kwa sababu gani? Nimeanza kupata wateja. Oda zimeanza kuwa nyingi. Kiasi kwamba mtaji nilikopo nao haunitoshi kuwapa wateja wangu wote. Unachukua kwenye kikoba. Januari wakati unafanya tunasema unaweka malengo ya biashara, maana sio malengo tu ya binafsi ya nyumbani, unaweka paka na ya biashara. Moja hapo nini? Kuongeza mtaji. Unachukua kwenye kikoba chako. Safi. Unaenda unaongezea mtaji wako wa vitenge, unaongezea mtaji wako wa vitambaa, chochote kile ambacho unakifanya. Ili kusudi wateja wakija wasikose. Unafanya sio biashara ya hizi kutuma pesa mawakala manini. Unataka unamamalishe. Vyovyote unataka kwenda kuongeza masahani, masufuria, upike vizuri, sio nini? Unaona unachukua kule. Tena hiyo ndio nzuri kwa sababu unapiga na hesabu nikiuza sahani 100 sahani 20 za kulipa madeni. Pesa inayotokana na sahani 20. Alafu 80 hizi ndo nazipangilia, lakini ushaongeza jiko lako kubwa la gesi. Mtu akitaka maziwa ya chemsha haraka haraka, unawasha mkaa. Mpaka uchemshe maziwa, mteja anataka kunywa glasi yake mbili aende ofisini, unawasha kigesi chako unamchemshia mteja, anakunywa anaenda. Kwanza watafurahi, umekuwa wa kisasa, watakuwa wanakuja. Yaani maziwa ya kwenye mgawao wa Asha, mimi na dakika ngapi nimepata maziwa yangu, lakini kwa lita paka apepe paka nachelewa mimi kwenda ofisini. Kwa hiyo utajikuta pia ukiongeza mtaji una attract wateja.